Unaona hizi vitu hizi ndio sitarudi nyumbani kwenu, wewe utarudi. Wanakuambia hivyo? Wananiambia tu hivyo. Hapo ndio aliambia wengine niletee visu. Wakaenda wakapepa visu, beseni mzima. Nirusha, nikaenda, nikahang. Hiyo ni floor gani nyuma? Ilikuwa 4th floor ama 50th floor hapo. Nilichoka tu nikiwa hivi kutoka huko juu. Ulikuwa unajishikilia tu? Nilikuwa nimeshikilia kwa nini, kwa kachuma, nikachoka. Sasa nabadilisha, nimechoka. Nikasema hata kama nikukufa sasa wacha nikufe. Nikaambia Mungu unilindie watoto. As Lilian Kwamboka was holding on to dear life while hanging from the 5th floor of a building she was working in while in Saudi Arabia, her life flashed before her eyes. And right there and then, she thought about her children. And for the last time, she begged God to take care of them. How did she end up in this situation? Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawera, and this is Lilian's story. Kwa majina naitwa Lilian Kwamboka. Mimi ni mzaliwa wa kutoka Kisii. Wazazi wangu hawakuwa wanajiweza, ikabidi sasa nitafute kazi. Nikafanya kazi, ikafika mahali kazi ikaisha. Vile kazi iliisha, nikakaa nje, nikakaa. Maisha ikawa ngumu, hata kulipa nyumba ya mwenyewe, kukula. Nikaamua hapana. Mama mwingine kwanza akanipigia simu. Kuna kazi Qatar naweza kubali kwenda. Nikasema ni sawa, nitaenda, lakini nasikianga ni kubaya. Nitaenda tu nifanye. Akaniambia sawa. Kukaa. Huyo mama akakuja akaniambia mambo ya kwenda Qatar imeisha. Yeye akajitoa. Vile alijitoa, mimi nikafikiria tena nitaishi aje, na nimejaribu kazi nimekosa. Nini hasa ilikuwa inasukumia utake kutafuta kazi kule nje? Kuna watoto unajaribu? Ni watoto. Watoto walikuwa wadogo, lakini bado ndio mmoja alikuwa ameingia shule. Nikasema wacha tu ning'ang'ane ndio mtoto aweze kusoma, kukula na kufaa. Kama nikaambia mzazi mmoja, nikamwambia mimi sina pesa kabisa ya kuwasaidia. Sieli niende nje. Kaniambia si uko nje ni kubaya, utaenda aje? Kamwambia wacha tu niende ning'ang'ane na maisha. Kaniambia bora ukuu unaomba Mungu. Nikatena hapo hiyo ya Qatar vile iliisha, msichana mwingine akatokezea. Kaniambia kuna mama mwingine mwenye nilikuwa anafanya kazi kwake ya nyumba. Alikuwa msichana wake huwa anafanya Cairo kazi. Utakubali ama nimuongeleza? Nikamwambia ni sawa. Mimi nimekosa kazi kabisa. Akaongea na huyo mama akaniambia ni sawa. Wakati tuko kuongea kuhusu kwenda kazi Cairo, nikaambia pastor, kuna kazi nimepata, unaweza kubali kuniombea alafu niende nje kufanya kazi? Kaniambia ina shida. Hapo ndio huyo alifunga kazi ya kwenda Cairo pastor. Ulijuaje amefunga? Sasa juu yeye anataka akusikize, yani umsikize chenye anasema, eti waje wachana na huyo. Enda wapi? Enda nini, hata hakuniambia ni Saudi ama ni wapi. Kaniambia kuna mama hapo nitakupatia, atakuelezea. So hakutaka uende kule ulikuwa ukitaka? Hakutaka. Mimi nikasema ama niende mahali kuna huyu pastor, at least ndio naweza enda kusuli juu yeye atakuwa ananiombea. Na mimi nikiomba na yeye akiomba, siku sitaisha nirudi Kenya. Huyo mama akaenda akaongea na huyo mama mwenye sasa ni broker. Ndio broker akanipigia simu akaniambia tukutane mahali fulani ukuja hadi town. Nikakuja. Akaniambia nikupate Commercial. Nikakuja hadi Commercial, tukapatana, tukakuja. Tukafika ile building kubwa inaitwanga Pension Towers, tukaingia.
Kufika tukapata ni huyo agent sasa ndiye yako. Wakaongea nikaitiswa ID. Sikuwa nayo. ID za wazazi sikuwa nayo. Nikaitiswa birth certificate sikuwa nayo. Huyo agent akasema itabidi tufanye nini? Nikutengenezee sasa birth. Kitu utafanya utaenda uchukue manguo zako, ukuje uende na wengine training. Tukaenda training. Tukakaa 1 week tukifunzwa vile tunaenda Saudi Arabia. Ndio sasa nilikuja kuambiwa unaenda Saudi. Nikasikia roho yangu haikukubali, lakini wengine wakaniambia ni sawa, hata sisi tunaenda. Saa hii tunasikia ni kusuri. Hapo mwanzo walikuwa wamewadanganya kwamba mtaenda Qatar. Tukaenda airport. Shida mahali iko, mimi nilikuwa nikifikiria vile tu sasa tumefika airport. Huwa hata tukienda tunaweza mpigia simu dakika yeyote. Tulisimama tu, tukapigwa picha pamoja na yeye. Akatuambia sasa mimi yangu imeisha, nyinyi muende na amani. Kufika Saudia tukapokelewa, tukapelekwa mahali kwa ofisi tukarara. Asubuhi ikafika. Mimi nikaambiwa wewe utaenda Dammam. Huko ndio unaenda kufanya kazi. Huyo mwingine akaambiwa sio anaenda wapi, ni ushago yeye alikuwa anapelekwa. Akatufikisha airport, akatukatia tiketi. Kila mtu akaenda. Kufika tulienda 2 hours kutoka Riyadh. Tukafika kitu saa 11, saa 12. Kufika hakuna mtu wa kunipokea airport. Sasa hapo nikaanza kusunguka, kuulizia ni wapi sasa na ofisi ya hapo Dammam iko wapi. Wengine wakanichukua wakaniambia kaa hapa, utakuja kuchukuliwa kutoka hapa. Nikakaa. Kidogo nikakuta mwanaume mmoja amekuja ananiangalia, anapita akaingia hapo kwa hiyo ofisi. Akaniambia hebu leta passport. Nikampatia. Akapeleka hapo kwa hiyo ofisi. Akawaambia yeye ndio bosi wangu. After hapo tukaanza safari sasa, akaniambia kuja tuende. Mimi ndio bosi tuende, na hao akaniambia huyo ndio bosi wako. Tukatoka tukaenda. Kuingia kwa gari nilijua hata kama nitaenda kwa nyumba juu alinianzia kama sijafika hata kwake. Sitaki mtu ako hivi ananisomea hapo kwa gari. Hata kabla nifike kwake. Sitaki mtu ako hivi na hivi. Sitaki ukienda kwangu ukue hivi straight. Akanisomea mimi kama nimenyamaza. Tukafika kwake. Akaniintroduce kwa watoto, bibi yake hakukuwa. Akawaambia huyu ni anti mgeni, huyu ndiye atakuwa anatufanyia kazi. Kidogo bibi akakuja. Bibi akaniambia na mimi ndio madamu wa huku. Haya, akaniambia sasa nikawauliza juu mzee ndiye alikuwa anaelewa Kisungu, mama hakuwa anaelewa. Haya, nikawauliza mzee na masaa ya kuamka. Akaniambia wacha niulize mama akuambie. Huyo mwanamke akasema utakuwa unamwambia atakuwa anaamka 5 kamili. Yeye atakuwa ananichemshia maji ananiachia hapo, mimi napikia watoto cha yeye kazi yake atakuwa anapanguza na kuosha nguo. Akanionyesha hizi room zote utakuwa unaosha hadi huko juu na huko juu kwako sasa kwenye unakaa. Nikawa ni kila room akanionyesha kila room mpaka room 18. Nikatoka hapo nikarudi chini, akaniambia sasa ndio hii ndo tunawekanga huko wakati mtu amemaliza kupangusa. Nikachukua ndoo na maji nikaanza kupangusa nyumba. Nikapangusa, akaniambia ukimaliza bado hizi madirisha, milango unapangusa kila mahali kukae kusafi. Nikapangusa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikasikia hapana. Mimi hii kazi sitaweza juu nimesikia mgongo vibaya, sitaweza. Nikamwambia hapana, mimi ili nirudi Kenya. Huyo mama akasema hapana. Si ulikuja kazi? Ulisaini contract ya 2 years. Sikuongea juu sina hata mtu naweza ambia. Nikanyamaza.
Kaniambia utasoea. Ni siku chache. Nikakaa siku ya 4 mzee akakuja akaniambia, "Hapa ukikuja lazima usikie uchungu juu au hujazoea. Lakini kukaa utasoea." Nikakaa, nikakuja nikasoea. Sasa nikaona hata si kitu kidogo kufanya kazi huko. Sasa mahali shida ilikuja ikatokea. Huyo mzee ikafika tarehe 1 tu tulikuwa tumeambiwa ikifika tarehe 1 juu tulienda tarehe 18 mtahesabiana hizo siku akulipe ndio mwanze fresh. Tuka sasa tarehe nikaacha tarehe 3 ikafika nikamwambia sasa si utanilipa ndio tuanze mwezi fresh. Akaniitisha vitu mingi. Leta epu nipatie account number order. Sijui kiale vitu mingi aliniitisha hadi zingine hata sikumbuki. Nikamwambia mimi hata hatukuambiwa hivyo. Sisi kitu tunajua ni Western Union. Hiyo ndio tulifunzwa hata training. Akaniambia kama hauna hizo vitu hakuna pesa nakupatia. Ikafika tarehe 10. Tarehe 5. Nikaona huyu anipatie pesa. Nikasema wacha tu nisisumbuane na yeye. Si nilifika huko tarehe 18 ningoja hadi 18 ifike. Nikangoja 18 ikafika. Nikamwambia sipasi haki watoto nyumbani chakula kuna shida. Haki nipatie tu pesa. Huyo mzee aliniambia uko na hizo vitu zenye nilikwambia. Nikamwambia haki mimi najua Western Union kutuma pesa vile tuliambiwa ni free. Hapana. Hapana. Kama una hizo vitu hakuna pesa. Ilibidi mimi nikasema sasa wacha niache kazi. Mimi nikapiga simu kwa ofisi, nikaandika message ikaenda kwa ofisi ya Saudia. Wakampigia simu. Wakamwambia si umulipe. Juu hata ilikuwa wameanza kunitusi na mwezi. Sijamaliza hata miezi 2-3. So madhara ilikuwa ishaanza kuingia. Ilikuwa imeanza kuingia juu ya kuwaitisha hizo pesa. Nikasema ni sawa tu, wacha nivumilie juu nilikuja kutafuta kazi. Wacha tu nimese. 20 ndio hiyo akaambiwa. Sasa vile aliambiwa huyu akampatia direction ya kwenda Western Union. Bado 23 hataki kunipatia pesa. 24 ikabidi tena nimwambie aki nisaidie tu pesa. Ndiye akanitoa, akanipeleka kwa Western Union tukafika huko. Kufika watu wako si Waarabu wenye wa Western Union si Waarabu. Nikapata sijui ni kama alikuwa Muichipiti. Akanisalimia juu wakati tulifika nilimwambia si unaona transfer money hakuna kitu ina cost. Huyo mzee akasikia, akangoja tukamaliza kila kitu. Wakati huyo mzee ametoka ameenda kwa banki kuweka pesa, akaniuliza kwani kuna shida gani? Nikamwambia shida amekataa kunilipa pesa ananitisha vitu mingi. Akaniambia watu mbona wanatesanga wasichana wa watu. Usijali wacha arudi. Alikuwa amekataa hata kusaini. Alimrasimisha akasaini ndio pesa sikuje Kenya. Kufika pesa sikakuja, sikaenda. Ile karatasi yenye inakuanga na reference numbers. Kumuitisha alikuwa amekataa. Nikamwambia huyo mzee nimepu ongea na yeye juu hizi ndio sitatuma pesa nyumba kabla tutoke hapo. Ndio akamuongelesha, akamwambia leta hiyo karatasi. Nikapewa hiyo karatasi. Kufika kwa gari akaniambia leta hiyo karatasi. Nikampatia tukafika kwa nyumba. Bibi yake akasema mmefaulu. Bibi yake kwa mbaya. Mzee ndiye alikuwa mbaya. Tukafika. Bibi akaniambia sasa umefurahia. Sasa fanya kazi juu umelipwa pesa. Nikamwambia ni sawa lakini shida ni hizo namba ziko hapo hizo ndio natuma nyumbani ndio waende kupokea pesa. Huyo mzee alikuwa amekataa. Bibi yake akamwambia hapana mpatie sini zake mpatie. Akanipatia hizo namba. Si mimi nilikuwa najua kwa contract imeandikwa lazima mfanyikazi apewe simu kila mwisho wa mwezi aongee nyumbani. Nikaitisha na simu. Huyo mzee aliniambia mbona ukupakisa pesa yako?
Mimi nikamwambia sikujua. Akaniambia unafaa kupakisa pesa si yangu. Nikamwambia unajua mimi nilikuwa nimefuata vile imeandikwa kwa contract, kila mwezi utakuwa unanipatia simu. Kukaa akaniambia ni sawa. Akanipatia, nikatuma pesa zikakuja Kenya. Nikaendelea na kazi. Nikafanya tena hiyo mwezi ingine. Tena mzee akawa mbaya kabisa. Jua ile hasira ya kuniitisha zile vitu sikumpatia hizo documents za Western Union za bank, alisikia vibaya. Akaweka chuki ndani yake, sasa akawa ananirushia kwa watoto, wananitusi, matarau. Mimi nikawa na stress kwa hiyo nyumba, hata kama nafanya kazi niko na stress. Wenzangu sina hata simu niingie kwa group niwaambie yenye napitia. Nikakuja nikaandikia agent wa hapa Kenya, nikamwambia haki mimi niko na shida, hata kama nikiwa huku niko na shida. Nikangoja alipura wapi, juu nilikuwa na simu ndogo. Mimi nikaendelea kuishi na mateso sasa kwa hiyo nyumba. Nikakaa na shida kwa hiyo nyumba. Sasa ikafika mahali huyo mzee, kuna siku watoto wake walikuwa wameamuka, mama akasema wacha apike, kuna vitu zingine wao wanapika. Akapika, akasema wacha aende nje kidogo ndio sawa sikae kwa oven na ndani. Akaenda kucheza na watoto. Mzee naye alikuwa ameenda kufanya shopping. Mzee akafanya shopping akakuja. Kufanya shopping, huyu mzee akachukua maziwa. Hizi vitu mzito kidogo akapepa na viazi, akaniachia zingine tukaratasi hapo ndani. Mimi nikasanya sote juu ni karatasi nikapepa. Mimi kufika hivi kwa mlango ya jikoni. Nilistukia tu huyo mzee akiwa na dawa kwa sahani yangu. Kwa hizo vitu zenye nilikuwa nimewekewa kwa sahani sumu. Na yeye alistuka akaniangalia. Umemaliza kutoka kusanya vitu sote? Nikamwambia yeye. Na yeye pia akasimama tu na hizo dawa tu hivi kama amesimama tu. Na mimi nikasimama. Sasa nimeishiwa na nguvu, ningekufa bila kujua. Bila kujua. Vile nilistuka na huyo mzee akastuka akasimama. Halafu akaniambia ni sawa basi, kama umemaliza ni sawa. Mimi nikakuja hata kwanza nikashindwa hata kuweka hizo vitu chini nianze kusipanga. Nikasimama tu kwanza naso, akaenda akakaa mahali walikuwa wanakaa wanakulia. Tena akaamuka akakuja. Hizo zenye zilikuwa kwa oven akachukua hizo chakula sawa akapeleka. Akajichukulia kila kitu hadi glass. Na mimi huwa ndio naambiwa na panga glass na karatasi na natandika na wachukulia chakula na waekea. Mzee akapeleka hizo vitu zote, akapanga, akaita watoto. Wakaanza kukula. Pipi alikuwa nje hakuwa anajua. Pipi akakuja. Kukuja akapata nimepanga vitu naelekea kumaliza, akaniambia, "Auntie, kula hii chakula ni yako." Nikamwambia hapana, mimi nimeshiba. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hapana, mimi nimeshiba. Mbona unakataa kukula? Aliniuliza kama mara 3. Nikamwambia mimi niko sawa sikuli, mimi nimeshiba. Akasema, kama ukuli, wacha mimi nipeleke tukakule. Juu wewe umekataa, sitakuforce. Mama akachukua akapeleka waende kukula. Yule mzee aliona tu ametoka naso hivi, akamwambia la. Usirete hizo chakula huku. Akamwambia la. Spara. Yaani atupe kwa dustbin. Kwa dustbin. Koza anajua vile amefanya. Mama akamwambia hapana, si amekataa kukula. Kama amekataa kukula tunamforce. Tutupe kwa nini? Juu zimekuwa na baridi kidogo, atutupi chakula. Tunakula. Nasikia vile wanaongea na Kiarabu. Mafi spara akil. Huyo mama mzee akasema hapana. Mama alikuwa serious ya changanya. Anataka kukula. Mzee akaamuka, akaona wanapishana. Akaamuka. Kuamuka ndiye akaongeleza mama. Akamwambia hizi ziko na sumu. Wakatupa. Sasa mama akapaki hivi. Ameniangalia akamwambia hizo ni sawa, weka dawa. Wakatupa kwa dustbin. Hapo ndio sasa ulianza kujua hapa sasa.
Nikakaa nikasema hapa hata kukula chakula yenye imepikwa kama sijaona, hapana. Itakuwa kama wanapika nikiwa hapo, ama nimwambie mimi mwenyewe nipike yangu hata kama ni kidogo. Wakakula wakamaliza. Huyo mzee tena akatoa zile vitu akakuja akaniwekea kwa sink. Mama akakuja akaniangalia akaniambia, Rosi panie chayo koreki. Rosi ya strong tio. Onyu ubwato wake no mugati purupa ndio koreki. Oli. Sasa inamaanisha nini? Yani guy hata nimechanganya na lugha. Ani akaniambia basi chukua mkate upake bruband ukakule. Sasa mimi nikamwambia hapana, mimi niko sawa. Sasa juu ya ile uoga nikaona hata sasa mambo ya chakula hapana. Nikasema hapana, nikaamuka nikaanza kuosha vyombo. Kamaliza nikapanguza, mimi nikaenda kuayo ni nguo. Kayo nikamaliza, nikawaacha hapo wakiongea. Nikamaliza mama akakuja akaniambia, tunaweza enda kutembea. Nikamwambia haina shida. Tukaenda akaambia kijana sasa, tukaenda kamvua kalikuwa kamenyesha kidogo. Wakiona kamvua wanafurahia, tukaenda sasa na gari. Tukaenda huko wanacheza, tukarudi jioni. Masaa 4 hapo ya usiku. Tukarudi, tukakuja kwa nyumba. Wao hawana shughuli. Eti pika chakula wewe ukule chakula. Wao wakaketi, mimi ikafika masaa 4:30 mimi nikaona hapana, wacha nipande niende kulala. Nikaenda kulala jioni, hawakuwa wanapika, walikuwa wanangoja mimi naenda kulala, wanaitisha chakula kutoka nje wanakula. Asubuhi mimi nakuja naokota takataka huku ndio naanza kupangusa nyumba. Nikaenda nikalala, wakaitisha asubuhi nikapata wamekula. Mimi sasa nasikia kisungusungu imeanza juu. Njaa sikukula na sasa nasikia tu kisungusungu. Nikasema hata kama ni shida, msichana mwingine alikuwa ameniambia, watu usipoangalia unaweza kufa. Wewe unaangalia kitu yenye iko hata kama ni kwa fridge, kama ni juice unachukua unaweka ndio unaanza na kazi. Mimi nikafuata ya yule msichana. Kachukua kikombe nikaweka juice, nikakunywa ndio nikaanza kupanguza. Huku kwa nyumba sikuwa najua kama CCTV siko kila mahali. So waliniona. Ile juice walikuja wakamwaga. Juu mimi nimeigusa, hawawezi kunywa. Hawawezi kunywa kama nimegusa na wao wakuja kukunywa. Ilimwawa. Kwanza hiyo siku hakuna juice walikuwa wananunua kwa nyumba. Nikawa nimeona tu hapa shida imeingia. Nikakaa nikasema hapana, mimi sasa maisha imekuwa ngumu, heri nirudi nyumbani. Nikapiga simu kwa ofisi. Sasa maisha imekuwa ngumu, ni watoto wanakutusi hapo. Nikasema nitafanya nini? Msichana mwingine akaniambia, kama umeona shida imekuwa hivyo, heri ukemboi at least. Tuone kama unaweza rudishwa Kenya. Nikajaribu kukemboi, nikaamuka, nikawacha tu kama wamelala asubuhi. Juu walikuwa wamelala saa 11. Nikachukua manguo zangu, nikateremka pole pole. Nikafungua gate, juu ni ile ya kuchiroki lakini kutoka nje kufunga ndio, yani kufungua ndio ngumu. Kachomoka nikaenda. Sijui ni kama waliangalia wakaona si yuko kwa nyumba. Huyo mzee madakika hiyo alinifuata na gari. Alinipita. Bila alinipita juu ni kama wameweka hizi CCTV ukiongea wana translate na lugha yao. Sasa ni kama walikuwa wanajua kitu tulikuwa tunaongea. Wakaniambia enda polisi. Mzee alitangulia na gari polisi. Na mimi niko mguu. Nikafika nikakutana na maaskari wakaniambia, hebu kwanza tuangalie hizo nguo zako ndio asiende kusema umemuibia. Wakaangalia wakapata tu ni nguo zangu, hakuna kitu yake ndani. Kaniambia sasa wacha tuite gari yetu ikuje tukupeleke polisi ukae tuone kama unaweza rudishwa kwenu. Hapo hawakukuuliza kwa nini umetoroka? Waliniuliza nikawaambia
Waliniuliza nikawaambia watoto wananitusi, hata shida imekuwa chakula kwa hiyo nyumba. Ni mimi nikaenda, wakaniambia tuende, tukaenda kufika polisi, nikaweka kwa karumu kengine. Kumbe yeye ako huko ndani na mimi sijui. Kidogo nikaitwa. Kuitwa nikamkuta yeye ndiye ameketi hapo, ako tu hapo. Mimi nikakataa siendi na yeye. Heli nikae hapo polisi hadi corona ishe nirudi nyumbani, juu sitaki sasa kazi. Akasema unajua ni pesa ngapi nilikununua? Mimi nikashindwa, kwani huku tunauswa? Hivyo ndio nilijiuliza ndani yangu, kwani huku tunauswa? Akaniambia chukua 1300 unipatie ndio uende Kenya. Nikasema 1300 nitatoa wapi? Nikakataa, nikasema hapana, siendi. Nikasema kama ni simu niandike message kwa ofisi nibadilishiwe nyumba ingine, lakini kwake siendi. Nikaandika message, ikaenda kwa ofisi. Sasa ofisi wakaniambia wewe utafanya nini? Utaenda tu huko kwa huyo papa, ukakae ndio tujue vile tutakutoa hapo tukubadilishe kwa nyumba ingine. Kabidi tu maaskari wakakataa pia. Juu kuna corona, kuna mahali unaenda. Utabidi uende na huyo mzee. Nilirudi na huyo mzee. Hapo kwa gari ananisomea, ananiambia kutoka Kenya mnakuja kutafuta kazi, mkifika huku mnakataa kufanya kazi. Eti mnataka kurudi, mnajua ni pesa ngapi tunawanunuanga? Mimi nikanyamaza, sikuongea, nimenyamaza tu kwa gari. Tukafika kwa nyumba. Nikapata wameshapika, mama akaniambia chukua hiyo chakula kule, nikamwambia mimi niko sawa. Ni kama mama alikumbuka akaniambia basi jipikie. Nikajipikia yangu. Ni chai tu, hata siku anapika chakula ingine. Juu ukipika wanakuangalianga na macho ingine mbaya. Kapika strong tea na mkate nikakula. Akaniambia sasa unaweza anza kufanya kazi. Siku ingine ukijaribu kutoka hapa, ujue hakuna mtu atakuhesabia pesa yako. Nikaanza kufanya kazi, nikafanya. Madharau sasa imekuwa wasi, hata hiyo siku yenye nimerudi watoto. Nikasema hapana, hata kama hapana. Ndio niliandika tena message. Kwanza yeye akapiga simu kwa ofisi. Kupiga nikaitwa, akaniita sasa masaa 8 kama nimemaliza kupanguza, akaniita, akaniambia nataka uongee na ofisi. Tukaongea na wao, wakaniambia shida ni nini? Nikashindwa kuongea juu nilisikianga ukijaribu kuongea wanaweza wakakuua. Mimi nikaficha ingine. Nikasema hakuna. Kuna jina walikuwa wananiita Ambila. Juu nilikuwa nikiomba sana kwa room yangu. Nikawa ninaomba. Hiyo jina inamaanisha nini? Ambila wanasema eti mimi ni Mungu. Nikawa nini sasa wakaniita hiyo jina. Nikamwambia wananiita hivyo. Akasema waachana na wao. Juu sasa niona nikitoa hii siri nitauliwa. Nikatoa hiyo, mimi nikanyamaza. Huyo mzee aliniambia fanya kazi, utapewa kwenye utaenda. Huyo mzee siku 3 akaniambia nimepata mtu akuja kufanya kazi kwangu. Wewe unaweza fanya nini? Kuna mahali utaenda kufanya kazi. Utakuja kuchukuliwa siku fulani. Nikakaa hiyo siku ikafika. Mimi nafikiria at least kama ni nyumba ingine nitaenda kufanya at least kama watoto hawanitesi kama hawa. Huko sasa ndio ilikuwa wasi kuliko sasa hapa kwenye ninatoka. Huko watoto sasa ndio wasi, paka maji naenda inafunguliwa unakutana na maji kwa mlango. Mama pia alikuwa anafanya hivyo. Nikafikiria nikasema hii ni nini sasa? Ni mateso gani ninapitia? Nikawa ninavumilia. Ikafika sasa wakati wa do, mama naye akakataa kunilipa. Ulikuwa umekaa kwa hiyo nyumba mpya kwa muda mwezi sasa. Just 1 month. Mama naye akakataa kunipa, lakini huyu hizi miezi yenye nilikuwa nimemfanyia alikuwa ananilipa. Juu sasa alikuwa ameambiwa. Huyu mama akakataa, nikimwambia achukue nini ya Western Union, yaani aende Western Union wanitumie pesa nyumbani, wanakataa.
Mama ilifika paka simu yangu alikuwa ameniitisha simu. Nikimuitisha simu mama hataki. Amekwamilia simu. Mimi nikaona hapa ni kukemboi. Kutaka kukemboi mama akaita maaskari wakakuja paka kwa mlango nje. Anawaambia wanipeleke polisi, nikakae huko. Nikasema siendi na wao, sio wao walinileta Saudi. Mimi nilikuja na ofisi. Kama ni ofisi, maaskari wanichukue wanipeleke wapi? Kwa ofisi, lakini si kuenda kunifunga. Nikakataza maaskari wakasema yenyewe anasema ukweli, nyinyi mpelekeni wapi? Kwa ofisi. Kama mmeshindwa na yeye mpeleke kwa ofisi. Huyo mama alikataa. Akaita sasa sister yake, sasa bwana yake akamuita akakuja. Huyo mwanaume alianza kunitishia. Eti atanichapa, nikakataa kuingia kwa gari. Nikasema vitu zangu zote nipewe. Ndio sasa maaskari wako wameenda hizo vitu akapewa, zikawekwa kwa gari. Simu huyo mzee akaeka kwa mfuko, hakunipatia. Mimi naona tunaenda akaingia kwa nini kwa kanji yake kingine. Sasa mchanga hiyo press, hata hakuna nyumba, kuna mtu anaishi huko. Nilikuwa na haka kasimu kadogo, ikabidi niandike message kwa ile ofisi ya Saudia. Nikaandika message ikaenda. Yule akanipigia simu. Nikapigiwa simu kutoka kwa ofisi. Huyo akaniambia mbona unaongea na simu? Huyo akasikia akaniambia, mtu wa ofisi akasikia akaniambia wewe mpatie nini? Mpe hiyo simu. Nikampatia simu. Akamuongelesha akamwambia mbona unampeleka wapi? Akasema eti hapana, eti simpeleki mahali. Anamuongelesha hapo. Akamwambia nisikie umefanya kitu mbaya kuhusu huyo wanatuitanga Sagara Saudia. Halafu mimi nikaambiwa akijaribu kufanyia kitu tena utuambie. Ile simu alikuwa anakataa kunipatia, akaambiwa anipatie ako kasimu kangu kadogo, nikachukua. Nikachiwekea. Alinipigia kelele eti unapiga simu kwa ofisi eti unasema eti ninakupeleka kukuua. Sikumjibu. Akakuja sasa eti anataka kunitandika hapo. Na sasa hizo mko peke yenu kwa desert? Hapo tu gari mimi na yeye. Nilikuwa nikiomba kwa gani nikisema haki Mungu nitoe hapa juu mimi sijui kitu nimekuja kufanywa, kama nikuuliwa nitauliwa. Tukatoka hapo akanipeleka kuna mahali wanaendanga Kasere hapo tu hapo kwa hiyo mchanga, tukaingia na huko ndani hata yani unaona gari ni kama kagari kanapita pale. Akanipeleka hapo, akaniambia hapo ndio utakuwa unakaa. Na hakuna chakula utakuwa unakula, utakaa hapo. Niliandika message tena kwa ofisi, akasomewa. Huyo mama huyu mwanaume alipeana namba kwa ofisi ya yule mama. Yule mama akapigiwa simu akakeleleshwa. Hiyo ikaisha. Akaambiwa nirudishe, sio yeye alinitoa Kenya. Anirudishe kwa huyo mama. Huyo mama akasomewa. Jioni mimi nafikiria sasa majioni ndio ananirudisha kwa huyo mama, ananipeleka kwake. Wameongea sasa na sister yake eti nifanye kazi kwa. Nikasema mimi sikuambiwa nifanye kazi hapa, niliambiwa nirudi nifanye kazi hapa. Ndio wachue kwenye watanipeleka. Nikakaa huko. Kukaa huko nikakaa karibu siku moja ya pili. Hataki kunirudisha huko, simu hawataki kunipatia. Nikasema paka simu wameninyima. Tena akapiga simu eti huyu msichana kwa kazi yako sawa, siafanye akae hapa kwangu. Huyo agent wa huko kwa hiyo ofisi akasema hapana, mrudishe kwenye alikuwa. Nimekuambia mrudishe kwenye alikuwa. Akasema basi nitampeleka kesho. Kesho yake kufika nikamuitisha simu yangu. Akanipatia. Na manguo zangu sasa nikatoka, ndio sasa jioni nikapelekwa kwa huyo mama. Eti nimesomewa kutoka kwa ofisi juu yako. Sitakufanyia vibaya, kaa hapa tu ukae ufanye kazi. Mimi sitaki mambo mingi. Kidogo kidogo mzee wake na yeye ni kama alikuwa watu simu, na yeye akapigiwa simu akasomewa. Wakakuja wakanipigia magoti eti usitufanyie hivyo siku nyingine.
unajua ulisema tukapigiwa kelele. Mimi sikuwajibu, nikanyamaza. Kukaa karibu siku 2 nikagonjeka. Hiyo Clorox ya kufua manguo ni kama iliingia kwa kifua na ile nini marashi yao ya kuhakisha kwa nyumba. Ndio mzee akakuja akanipeleka hospitali, nikaenda nikatibiwa, tukarudi. Kurudi tukakaa tena, wakanichukua wakanipeleka, wakasema sasa hivi juu nilitoroka tuende kwa kina huyu msichana, sijui kulikuwa na sherehe fulani huko eti tuende huko. Tukaenda huko, ndio nilisikia sasa eti hata pesa atumulipi. Hapa sasa ndio umekuja mateso ile hujawahi iona. Utafungwa kwa kiti, wanaongea wakiwa sitting na mimi nikiwa kwa room. Wanasikia kwamba unasikia hii conversation. Sijui kama walikuwa wanajua. Eti tutamfunga kwa kiti, akaange huko, hakuna kukula, atakuwa anakula, atakuwa anakaa huko mpaka akufe. Nikawa ninaomba hapo kwa room siku 3 hapo, sasa hata chakula nimenyimwa. Niko kwa room. Huyo mama ya huyu msichana anakuja ananikelelesha. Anaongea, wewe ulikuja huku kufanya kazi ya huku, nakuja huku kukaa. Sasa mimi nashindwa, nitafanya kazi aje na sina nguvu ya kufanya kazi. Kulikuwa na Uganda, nikamwambia akienda uniletee maji, akaniletea siku ya kwanza, ya pili akakatazwa. Ya 3 nikasema mimi nitakufa. Nilienda kwa sink, nikaingia nikakunywa maji. Hiyo ya sink yao ni ya chumvi, nikakunywa tu, nikasema juu sasa nimekosa hata hizi. Nikakunywa. Ya 4 nikasema hapana, mimi hapa ni kukufa. Paka nikaambia nini, kama ningejua hii Saudia iko hivi singekuja. Ikapiti nikasema nitangoja asubuhi. Ndani yangu naomba nikisema itafika asubuhi wakati wameingia kula na mimi nichomoke. Kwenda kuchomoka kwa mlango juu msichana hakuwa amefunga. Nikaona sister yake ni kama alikuwa anatoka kwa choo kuingia kwa room. Akaingia kwa ile room ya huyu mama mwenye nilikuwa nafanyia kazi yako. Mimi nikasema hapa sitasimama, nikakimbia. Bahati ni kama Mungu alikuwa amenifungulia milango. Nikapata mlango iko wazi, haikuwa imefungwa. Watoto walicheza wakafungua wakaacha bila kufunga. Na mimi nikachomoka tu na nikarudisha hivi ikajifunga. Kukimbia kwa barabara, huyo mama yani nilisikia tu huyo mama kutoka hapa mpaka hadi huko chini. Ananiita eti rudi, amesimama tu kwa mlango. Nikasema hapana. Hapa penye nimeteseka hizi siku sirudi. Nikajaribu kusimamisha mtu wa pikipiki, akaniambia unajua mimi sikujui na mimi huwa napewanga oda. Ndio akachukua nini? Akachukua ile oda yenye nilikuwa nimempatia, akaenda akapeana watu wa Nduthi waende kunichukulia. Yaani wa taxi waende kunichukulia chakula. Mimi niliona mtu wameruka tu step za barabara, wameingia kwa soba wakakuja na chakula wakanipatia. Ila harakati nimekula nimemaliza, nikakuta gari imekuja imesimama mbele yangu. Eti wewe ni Uganda ama ni Msudanese? Nikamwambia ni Msudani. Hiyo gari ikaenda. Ingine ikakuja sasa ikafunga. Ikafunga kabisa, hata mtu kutoka kwa ram, na hii ingine iko hapa. Huwezi ona mtu. Wakaniambia sisi ni taxi, juu sikuwa nawajua. Ingia kwa gari, nikakataa. Ingia basi tukupeleke kwa ofisi. Nikakubali sasa juu ni kwa ofisi ninapelekwa. Kumbe nimeingia tena huko kwenye naingia narudishwa kwa ile nyumba. Walikuwa wametumwa. Si ni mandugu wa huyu mama. Nikakataa. Nikasema hata kama mtanifikisha lazima tena nitatoka. Ndio wakasema hapana. Wakanifikisha wakakoroga, wakaambiana hapana, wacha tu tumupeleke kwa ofisi kuliko kukaa na yeye hapa. Ndio wakanichukua wakanipeleka kwa ofisi nyingine hapo. Sile yenye ilinitoa Kenya nikapelekwa. Mimi nasikia wakiongea na huyo mwanamke. Juu huyo mwanamke tulikuwa tunaongea na yeye, namwambia shida yenye napitia. Anasomea huyo mama na ananiambia wewe pia fanya kazi. Huyo mama akakuja akaniambia wewe ndio umetoroka. Nikamwambia mimi sijatoroka kwa usuli. Nikaanza kumuelezea, akaniambia hapana, mbona unatoroka usifanye kazi?
Nikamwambia, nikajaribu kumuongeleza shida zangu, hastaki kusikiza. Wakapigiana simu na yule wakaongea. Kuongea akasema nitamuonyesha, waachana na yeye. Nitamtandika, hata nitakuwekea video. Hapo ndio huyo mama alikuja na sijui ni kamba, hata sijawahi angalia vizuri juu sitakangi kuangalia hiyo clip. Ndio huyo mama alikuja, wakanifunga, akaleta wasichana wawili, wakanifunga miguu na mikono kwenda nyuma na kitambaa yangu yenye nilikuwa nafunga kichwa, wakanifunga mdomo. Sasa hapa uwezi kutingiza mikono hata utingisike, na miguu na mdomo umefungwa ndio usitoe sauti. Huyo mama alitafuta kachuma Canada. Niteze mtu na hizi. Ndio niliambiwa nyorosa miguu. Huyo mama alinitandika na hiyo chuma hadi nikasikia tu nimekufa kabisa. Nikajaribu kutingiza hivi kichwa, nasikia tu ni kama nimekufa. Juu hata nilikaa wiki 2 sitembei. Napiga magoti, natembea na magoti, ananiambia hiyo ni kujifanya, tuende huko juu mkapanguse mkafanya kazi na wengine. Ananirasimisha, naenda nafanya na wengine. Bado nasikia uchungu juu amenirushia hata rope sasa ya kujisugua huko chini. Hadi siku nyingine akakuja akanigonga kofi na chuma kwa meno. Huwa inashindanga kiniuma kidogo kidogo. Nikasema haki nitawahi rudi nyumbani. Nikiwaitisha kwa hiyo ofisi basi, juu naona mkipea wengine simu wanaongea na agent wa huko nyumbani, si hata mimi mnipatie. Yaani ile tu ya kuwasikia juu niko na hii nyingine. Juu hiyo wakati alikuwa ananichapa huyo mwanamke alimwambia, "Epu angalia kama hiyo simu kubwa ako nayo." Nikasema hiyo simu kubwa huyo mama alikatalia iko kwake. Nilikuwa nimeficha chini ya mattress. Nikachukua wakati sasa amenichapa akamaliza, akaangalia kila kitu, huyo mwanamke akaangalia akaona hakuna kitu yake. Ndio sasa nilikaa usiku kitu saa 4. Nikapiga simu nikaambia ndugu yangu yenye napitia kila kitu. Nikamwambia sasa kitu mtafanya juu naona mimi maisha yangu huku si mzuri, kitu mtafanya ni mnisaidie ndio nitoke huku. Wakati wa mama alikuwa akikuchapa, alikuwa akirekodi hizo vitu bado? Alikuwa amerekodi, si alikuwa amemwekea hivi akiona vile ananitandika. Alikuwa amerekodi ndio maana hii video ikatoka. Alikuwa amemwekea akanitandika akamaliza. Wakacheka hapo kwa simu mpaka watoto anaonyesha mpaka watoto vile ninachapwa. Nasikia tu vile watoto wanacheka kutoka kwa simu. Tukatoka hapo. Hata kukula sasa mimi nilikama sijui nilikuwa aje juu mimi hata kupewa chakula inafika huyo mama anaanza kunishautia, huyu mwenye ameachiliwa kwa ofisi anaanza kunisautia, hii si ofisi yako. Mimi nikawaambia tu nisaidieni tu nipige simu nyumbani, ofisi ya Kenya. Kaniambia hapana, wewe si wa huku kwa hii ofisi. Nikajaribu kuambia wapigie huyu mkubwa wao wa ofisi. Huyo mkubwa ndiye alisema sisi hatumjui, alikuja kufanya nini kwa ofisi yetu. Kukaa sijui waliongea aje. Nikaambiwa napelekwa sijui ni kuna mahali napelekwa ndio nirudishwe Kenya. Nikatolewa hapo, mimi nafikiria ni Kenya narudishwa. Tena nimepelekwa kwa ofisi nyingine. Hiyo ofisi hata hakuna mtu hata mmoja, ni vitanda tu naona. Hakuna mtu, ni wafanyikazi tu 3 ndio walikuwa hapo. Wanakuja wananiangalia na wanaenda. Wananiangalia wanaenda. Ikafika nikawauliza. Sasa mimi niko hapa aje, hata msichana wa kazi hata mmoja hayuko huku. Na kila mahali wasichana wanakuanga, mbona mimi nikae peke yangu huku? Nikaniambia usijali. Nikasema hapana. Epu niko na 100 nipeleke nitume pesa home. Kunifikisha huyo mwanaume wakati walikubali walimwambia wanitanganye tunaenda, lakini ikifika huko waseme eti passport yangu hakuna. Tukafika akasema nini passport yako hakuna. Turudi hakuna penye nitatumia passport yangu kutumia pesa kwenu. Tukarudi. Hapo ndio nilisema mimi pasi nipeleke mahali kuna wasichana wengine, at least hata mimi naweza kuwa, yani tunaweza kuwa na furaha na nikiona wasichana wengine sio peke yangu. Nikapelekwa huko.
Nikaulizwa unataka aje? Nikasema nataka kurudi nyumbani. Hakuna nyumbani unaenda, hivyo ndio niliambiwa. Huku uliuzwa kwa hiyo ofisi. Sasa lazima tukutafutie kazi kwingine. Nikakataa. Penye nilikataa, nilikaa siku 3 ya 4. Siku ya 4 ndio sasa nikaambiwa na msichana mwingine Muruya eti kuna mahali mnapelekwa kazi. Mimi nikasema wapi? Eti kuna mahali mnapelekwa kazi. Nikakataa. Unajua niliambiwa lazima utaenda. Tukaenda na huyo msichana. Tukaingia kwa gari tukapelekwa. Yeye akasafirishwa kwenye alikuwa anaenda na ndege. Mimi nikarudishwa tena Damamu kwingine. Kufika airport nasikia wakiongea driver na huyu mwenzake wako na yeye. Eti yako sasa kuisha. Si kazi unaenda kufanya ni sacrifice. Wanaongea nikisikia. Kufika hapo kukata tiketi nikakataa siendi na wao. Mimi heli nirudi. Nikae kama ni hapo airport nitipotiwe Kenya. Wakakataa. Huyo msemo mwenye alikuwa amekatiwa tiketi yangu alikuwa naye akapigia wale vijana wenye walinileta akawaambia huyu amekataa hataki kuenda. Wakaniambia huyo mzee akaniambia kitu utafanya ni kupea advice. Wewe utaenda ufike huko, ukifikizwa huko ukishuka gari kataa kabisa usiingie kwa hiyo boma urudishwe ama askari wakuokote. Wewe tukubali. Nikakubali tukaenda. Watu 2 kwa pasi, wasichana 2 na dere 2. Tukaenda. Mimi ni 3. Tukaenda. Hapo kwa gari wanashinda wakisema wewe yako kuisha. Wanaomba, wanasali hapo. Na mimi wakiomba na mimi ninaomba. Tukaenda tukafika masaa 12. Mimi nangoja basi sasa mwenye anakuja kunichukua. Nikasema hata siendi, nikaanza sasa kutembea natafuta airport mahali iko. Nikajaribu kupeana taxi kumbe wasaa kataswa. Hao madere walikuwa wanachua kwenye napelekwa. Wao waniambii. Wanachifanya mmoja ndiye atanipeleka kwa hiyo nyumba sasa yenye naenda kuona vitu zenye sijawahi ona masacrifice. Nikakataa. Nikakataa kabisa mpaka nikaomba dere mtu wa taxi mmoja simu. Nikapigia ofisi nikawaambia ofisi ya huko nikawaambia venye iko akaniambia eti uko na ile namba ya posi wa kwanza nikamwambia sina simu yangu imesima. Akaniambia kitu utafanya utakaa hapo ndio tujue venye tutakutoa hapa. Venye utatolewa hapo. Venye tu nilisema hivyo. Huyo mwanaume alikuja na kunichukua na nguvu nikakataa. Na kunichukua na nguvu akanichukua tukaenda na yeye. Usiku maaskari wakamsimamisha unatoka wapi saa hii? Akasema eti ni msichana nilienda kuchukua. Kuenda kuambia maaskari hapana akanikanyaga mguu. Akapeana passport yangu. Maaskari wakamruhusu akapita. Tukaenda tukafika hiyo nyumba. Ni ghorofa. Niko na lift ndani tukaingia kwa lift ndani. Hapo kwa lift tukaenda sijui ilikuwa ghorofa ya 5 ama ni ya 4 hapo katikati. Tukaingia tukakaa saa 3 saa 4 saa 5 ndio nilianza kujua sasa kitu nimeenda kufanyiwa huko. Ulikuja kujua vipi? Ndio sasa nimekuja kujua nimepelekwa sacrifice. Huko kuna mfanyikazi na si eti ni nyumba ni kama tu huku. Najiuliza na mbona niko hapa. Na hapa ni kusafi msichana wa kazi yuko na hata si kazi nimekuja kufanya juu. Ukienda nyumba ya kufanya kazi inakuanga ghorofa ama ikue chini peke yake. Hapo ndio nimekuja nikasema nimeambiwa nimepatiwa kama address na hapo kuna nini mingi hapa mashini mingi siko hapa zimesimama hivi kama miti lakini siko na kitu inaweza kukudunga. Nitinirali hapo nikakataa. Roho yangu imekataa sasa ninasikia ni kama nini imesimama nywele. Nikakataa kulala. Wakanirasimisha nilale saa 6 nikakataa. Tunalala sisi wote mimi sitalala peke yangu. Huyo msichana na huyo mama na mfanyikazi ndio tuko na wao 3. Unajua venye walinifanya huyo msichana aliniambia
wewe hujui Kenya ulikuja huku. Huyo msichana ndiye ananiambia, huku ulikuja sacrifice. Sasa akaniambia walinikata kucha, huyo msichana alinikata kucha na nguvu, kucha za mikono, miguu, akatupa kwa choo. Kuangalia hapa, hii ni choo, hii ni sink. Hapa chini kuna nguo ziko na damu za wasichana. Zimesokiwa kwa karai, ziko na damu mingi sana. Haya, hiyo mashini ya kufua imefunikiwa kabisa, hata uwezi jua ni nini iko huko, kila kitu, yani karatasi, tandarua, halafu na vitambaa mingi sana. Halafu nguo za hizi nguo zetu ndogo wamesipanga tu hapo juu mpaka zimefika hivi, ni mingi. Mimi nikajiuliza hii ni nini, si ni kifo? Nikashinda kuomba, wanaomba na mimi nikiomba. Sasa hapo ni kama vile niliona hizo nguo zikiwa na damu na hiyo, na ameniambia ni sacrifice. Wameanza kuomba na mimi nawafuata nikiomba. Wakiomba na mimi nawafuata nikiomba. Ikafika saa 9. Huyo msichana akaniambia, wewe kaa ukijua umeharibu vitu zetu. Wakati papu alikuja ulimwambia aje? Nikamuuliza papu. Mimi sijaona papu, kwani kulikuwa na papu? Mimi sijamuona. Akaniambia ngoja utaona. Akanipoint ngoja utaona. Nikanyamaza, akaanza kuomba na mimi nikiomba. Akaenda kwa wall, kulikuwa na kitu kingine walikuwa ameweka karatasi hivi, akafuruta hiyo karatasi hivi na kitambaa. Halafu picha ikatokea, yani tuseme kama TV hivi, ile TV kubwa. Picha za watu nusu zikakuja. Hivi wamevaa nguo za red nusu na kofia na mandefu zinafika hapa. Akaongea na hizo nini, akaongea na watu wengi, akaongea na wao kutoka huko ndani, akaongea na wao. Wewe unawaona? Mimi nawaona na ninaendelea kuomba. Bado ninasikia vile wanaongea. Wakakataa eti wakati papu alikuja alikukuta ukisema eti watoto wako bado ni wadogo. Mimi nilikuwa nikiomba nitaacha watoto wangu wapi. Halafu huyu msichana akaniambia, eti wewe unasema unalilia watoto wako? Huku uliuzwa, si kazi ulikuja kufanya, hata unaona kazi iko wapi? Mimi nikaona sasa nimekufa kabisa. Sasa hapo sasa nywele imesimama kabisa. Huyu msichana akasema imeshindikana, akaambia mama yake imeshindikana, wakapiga simu imeshindikana, sasa tutafanya aje? Wakasema kitu tutafanya, wataita huyo ndugu yake. Ndugu yake ndiye alikuja. Akakuja na kapaki kingine ilikuwa kama haka, na wakatoa passport ndani na vitu zingine nilikuwa nimeweka. Akaniambia unaona hizi vitu hizi ndio sitarudi nyumbani kwenu, wewe utarudi. Wanakuambia hivyo? Wananiambia tu live. Hizi ndio sinarudi lakini sio wewe. Na tutapeana pesa huko kwenu nyumbani wakati umezaa kufa tutapeana pesa. Mimi sasa hapo natetemeka, niko hivi na ninaomba, nashinda nikiomba kindani ndani juu sasa tuko wote, ninatetemeka nikiomba na ndani. Hapo ndio aliambia wengine nilete visu. Wakaenda wakapepa visu, beseni mzima. Wakaleta, wakapeleka kwa hiyo room yenye nilikuwa nalazimishwa nilale peke yangu, nimekataa. Mimi sasa nikasema haki Mungu wangu, sasa mimi kitu tafanya ni unirindie watoto peke yake. Huyo mwanaume akanifuruta kwa hiyo room, akanirusha. Tena mimi nikatoka nikiomba nikimwambia simunirudishe kwenye mlinitoa, kwani mlikuja kunifanya sacrifice. Tena tena akakuja akanirusha huko ndani. Tena nikarudi nikatoka. Akaniambia unanifuata. Huyo mwanaume sasa sijui ni ile maombi nilikuwa nikiomba, kuna mlango yako karumu, kuna kamlango kingine kako nje kako na kapali kwa nikadogo tu hivi. Hapo ndio huyo mwanaume aliniinua kunirusha juu, nilikuwa nimekaa kama sijakula siku mingi, sina nguvu sasa. Hapo ndio alinirusha, nikaenda nikahang huko nje.
nimeshikilia sasa, nikashindwa nitafanya aje, huku kurudi hakuna venye nitarudi. Hiyo ni floor gani nyuma? Ilikuwa sijui ni 40, ilikuwa kitu 40 floor ama 50 floor hapo. Hapo ndio nilichoka tu nikiwa hivi kutoka huko juu. Ulikuwa unajishikilia tu? Nilikuwa nimeshikilia kwa nini, kwa kachuma, nikachoka. Sasa nabadilisha, nimechoka. Nikasema hata kama nikukufa sasa, wacha nikufe. Nikaambia Mungu unilindie watoto. Hivyo tu, sikujijua. Nilistuka chini kwa floor. Miguu sitembei, imetosana hivi yote. Sasa mimi natembea na magoti peke yake. Na huku ndio nisikia mgongo vibaya na kifua kidogo, lakini kwingine nilikuwa sawa. Hapo ndio nilikuwa napiga nduru. Watu wenye walikuwa napita hapa na magari ndio walinichukua video, kumbe polisi haikuwa mbali. Hiyo nyumba positive. Polisi ndio ilikuwa hapo. Ningejua ile harakati yenye alikuwa ananisumbua usiku kunipeleka huko, ningeenda polisi, ningesaidika. Dakika hata sikuisha 5, maaskari wako tu hapo. Wakakuja, wakakuja, wakaniangalia. Alafu mmoja alikuwa mfupi, anamwambia si ungechukua kwenda pale umalize, unajua hii ni kesi ngumu kwako. Chukua upeleke pale umalize. Nikamwambia hata maaskari hivi ndio mnafanya wafanyikazi. Akasema hapana. Kwa kazi sasa wakastuka, kumba anaelewa. Wakanipeleka. Akatoka huko, akakuja, akasimama, akasema hapana, mimi sijaongea hivyo. Huyo mwingine alikuwa mzuri, akanishughulikia, akashughulika, nikamaliziwa. Wakaita sasa ambulance. Ambulance ikakuja moja, wakakuja kuniangalia miguu na kifua kutoka kichwa, mwili mzima, wakapata niko sawa. Hapo ndio waliita tena gari nyingine, ikakuja na kitanda. Wakajaribu kunipima, wakasema hatuoni shida. Shida ni gani? Wakasema lazima apelekwe X-ray. Sasa wakaitiza ile kitanda kubwa, gari nyingine ikakuja nayo ndio nipepwe. Nikapepwa, tukaenda na wao. Tulifika hospitali, nikakaa siku moja. Siku ya pili nikapatana na Mfilipini mmoja, daktari akaniambia, unajua nimesikia utakuja kuochiwa, na ukiochiwa heli useme urudishwe kwenu ama upelekwe embassy. Embassy at least kuna mtu wa kwenu huko atakusaidia urudi nyumbani. Nikajaribu kuwaeleza wakati walikuja, na hata memu haikuwa imerudi. Nikajaribu kuwaeleza, wakaniuliza, nikawaambia mimi nilienda huko ni kama ni sacrifice, fenye niliona, fenye nilifanyiwa. Wakaandikisha. Sikupelekwa tena, waliita yule mwanaume nirudisha tena wapi? Kwake. Nikakataa. Hata huyu msichana akaniambia hata kupona usikubali upone ukiwa Saudia. Ukipona watakutafuta tena, watakuua. Heli urudi, ukatae kabisa urudi kwenu. Akaniambia nyumbani kwenu umewaambia? Nikawaambia simu yangu iliisha moto na sina, iko kwa huyo mwanaume. Nimesikia hiyo simu inaletwa. Kuna masaa nita time nikuja, nataka nikusaidie. Huyo daktari mahali aliko mimi namuombeanga. Alikuja akachukua simu yangu, akaenda akaficha, akaniwekea moto. Ikafika 98, akasema nitapatikana, akaniletea, akaniambia nimesikia wako chini, wacha nikuletee simu. Ongea haraka haraka na nyumbani kwenu. Nikaongea kwanza kufungua simu hivi, nilikuwa nimewaambia niko hatarini. Hiyo siku ndio nikuje kurushwa, nilikuwa nimewaambia niko hatarini. Na simu ya kutoka kwa huko kwa hawa wasichana wengine ofisi. Ndio nikakuja. Huyo msichana akachukua huyo mama akanipatia simu, nikaongea haraka haraka, nikaongea. Ndugu yangu akaniambia, unajua tumestuka hata hatujawahi kula. Nikawaambia iko hivyo, nilirusha kutoka kwa ghorofa saa hizi tembei niko hospitali. Hapo ndio sasa ndugu yangu walipiga, wakaenda kwa sijui walianza process sasa ya kutafuta fenye nitarudi. Wakajaribu kuongeleza agent, sijui vile alikuwa mnawaambia. Haya, mimi nikakaa siku 3, wasichana wenye nilipata kwa hiyo ofisi
Wakaniambia kitu utafanya kama unataka tukusaidie ni ufanye nini? Upige kwa agent kwanza umueleze. Unajua mimi nilikuwa nimetishiwa, nikijaribu kuongea eti nilikuwa nimerushwa nitauliwa. Mimi ilibidi tu nitanganye agent, nikamwambia nimeruka kwa dirisha. Agent akasema ni sawa, nimeongea na wao, ukae hapo paka upono hospitali. Nikamwambia niko kwa walisa nitoa kitambo. Niko kwa ofisi. Na mbona wamekupeleka huko, si wangekurudisha kwa hospitali? Nikakaa hapo. Siku moja nikasikia vibaya. Juu nilikuwa nimepatiwa madawa mingi sana, sindano za kujitunga na madawa. Sasa siku moja nikajitunga hiyo sindano, nilikuwa najitunga hapa. Nikajitunga vibaya juu sijui hata vile watu wanadunganga sindano. Nikajitunga vibaya. Nisikia ile dawa imeruka paka kwa upongo, nikasikia ninaenda nikaambia wasichana niletee maji nimwagie. Hao wasichana waliogopa wakasema hapana, wakakuja wengine wakachukua maji kwa kitambaa wananifanya hivi kwa kichwa, uso, hadi nikarudi normal. Sasa hata nasikia ni kama sauti nasikia kwa umbali. Hapo ndio nikakaa 2 weeks. Hao wasichana wakinisaidia kwa ofisi, wananipeleka kwa choo, wananirudisha, wananifunga pamba, sikiisha wananipeleka kwa choo. Nikakaa 2 weeks tena nakuchiwe eti nienda kufanya kazi kwa yule bosi wa kwanza, nirudishwe nyumba ya kwanza. Kufika huko nikasema haki mimi kazi siwezi. Ananiambia ni lazima ufanye kazi. Nikakataa. Naye akapanga. Naye anipeana niende kuuliwa kwa njia, sasa eti ninapelekwa rehab kwa ofisi. Nikasikia wakiongea taxi nini, huyu mtu wa taxi yake akiongea na mwenzake. Nikawaambia tu nishukishe kwa barabara. Wakanishukisha, nikawaambia nyinyi enda, mimi siendi na nyinyi. Maaskari wakaniokota. Wakanipeleka tena kwa hiyo ofisi yao, wanakuanga na ofisi. Nikaenda nikakuta wasichana wengi, tukakaa na wao 2 weeks. 2 weeks nikakaa. Nikatolewa hapo. Tena nikapelekwa kwa ofisi nyingine. Tena nikatolewa hapo ofisi nyingine. Tena hapo ofisi kama 5 nilisungushwa. Hii ya 5 ndio imekuja kunituma Kenya. Nilipatana na mama mwingine Mswahili kwa ofisi kama ameachiliwa. Yeye ndiye aliniambia, nilikuwa nimekataa kuingia kwa hiyo ofisi. Akaniambia hapana. Unaenda wapi? Ni nini? Nikamweleza vile nimerushwa, miguu sitembei. Sijiwezi kabisa hata kutembea, nilikuwa natembea juu sikuwa nimepona. Juu nyama zilikuwa kando, mifupa kando. Natembea tu na uchungu. Akaniambia sasa utaenda wapi? Ebu tuende, sasa mimi ni Mkenya mwenzako, hakuna kitu watakufanyia, na mimi ndio niko kwa hiyo ofisi. Huyo mama ndio aliwaharakisha. Aliwaharakisha hadi wakaharakisha. Yule mwanaume unajua alikuja akanipeleka kusaini, nilikuwa nimekataa. Alikuja akanipeleka ni sign. Huyu wa kuniua. Kuniruhusa kutoka kwa ghorofa. Eti ananiambia sign hapa. Nikamwambia nitasign nini na sijui ni nini imeandikwa, na hiyo ni Kiarabu sijui. Sign hapa nikakataa. Akaambia askari mwenye alikuwa hapo eti anigonge teke kwa kifua. Nikamwambia hapana, sitasign kitu yenye sijui. Change hizo vitu kwa Kizungu ndio nitaelewa ni nini nitasign. Huyu askari wakati alikuwa teke imefika, kwa nini nikafanya hivi ikapita. Ndio nikaamua ni vizuri ni sign kuliko niuliwe. Baadaye hii siku ndio tuende na huyu mama mwenye sasa hii ofisi yenye nimeenda nini yenye iko na Mkenya, ndio nimekuja kuambiwa eti unajua kuna kitu ulisign. Kama ungesign hiyo kitu ungelipwa. Nikamwambia sasa mimi niliona tu bora uwai kuliko hata manguo niliacha usingine huko juu walininyang'anya na vitu singine nikaacha na huko. So ulikuja Kenya mwaka gani? Nilikuja 2020 mwezi wa 9. Hapo ndio nilikuja kitu tarehe 3
Na wakati huo bado ulikuwa bado na majeraha kutoka kwa? Hata sikuwa nimepona, si nilikuja tu na nyama siko kando na mifupa kando. Sikuwa nimetibiwa juu wao walinipeleka hospitali nikafungwa na nikatolewa. Nikarudishwa tu nikiwa hivyo. So hapa Kenya venye uliland umejaribu umekuwa ukipata matibabu kwa sababu sasa naona at least unaweza tembea uko angalau kidogo. Hiyo pesa yenye nilikuambia yenye nilifanya nayo 300 hiyo posi wa kwanza yenye nilipanga. Haya na hii yenye nilikuwa huyu sasa Mkenya mwenye nilipata alikuwa anaambia wale tumunulie dawa, yani dawa na chakula yenye atakula. Juu hapa kwa ofisi hakuna chakula. Sikawa 200, sikafika 500. Nilikuja nikabadilisha sikawa 17,000. Hiyo 17 ndio nilikuja nikaenda Mama Lucy Hospital. Mama Lucy ndio nilitangulia, nikaenda nikaambiwa niende Kichape ama Kikuyu. Daktari akapiga simu akaambiwa ni 200,000. Hiyo sina. Na wasasi hawajiwezi. Nikakaa siku 3 tena rafiki yangu akakuja msichana kuniona akaniambia, "Lilian, akivile uko hivi kuna mimi nachuanga Kiambu wanatibu mifupa. Si utajaribu huko?" Ilikuwa Sunday na mimi nilikuwa nimefika Thursday. Nikajaribu. Nikatoka Wednesday nilikuwa kwa ndugu yangu, nikatoka nikaenda Kiambu, nikaenda chuni. Hata bibi ya ndugu yangu na yeye nilipata kama amechomeka miguu. Sasa hakuna mwenye atanipeleka, ndugu yangu ameenda kiparua. Ikabidi tu nimejikaza niende kwa stage nichukue pikipiki nifikise kwa rami ndio nichukue gari ya kwenda Kiambu. Nikachukua matatu nikaenda Kiambu. Kiambu nikafika nikaambiwa unachua kitu utafanyiwa lazima utafungwa miguu yote mbili. Na utaenda na nani? Ukiingia kwa ward na una pesa utaishi aje? Nikawaambia wacha tu nipigie mtu mwenye alikuwa amenipeleka mtu wa taksi mwenye alikuwa amenipeleka Mama Lucy anikujia nirudishe. Nikapiga simu, nikampigia simu akaniambia si yuko mbali, niko tu hapa, wacha nikuje nikuchukue. Akakuja akanichukua akanirudisha kwa nyumba. Nikaambiwa nitakuwa nikienda check up kila mwezi. Sasa nikasema na hii pesa hata nimetumia kwa nini hospitali kununua vitu zingine na yenye imepaki hata itoshi. Wasichana wenye tulikuwa tumeenda na wao kwa group nilikuwa sasa hii wakati nilikuwa nimewaelezea venye iko. Sasa nikaingia WhatsApp nikawaambia hao wasichana walinisaidia, waliingia kwa group wakachanga ya mara ya kwanza wakanitumia pesa. Haya, hiyo ndio nilienda nayo raundi ya pili check up. Hiyo pesa ikanisaidia na nikawaambia mmenisaidia Mungu awabariki. Wakaniambia kuna wengine wamesema bado wataendelea kukutolea ili upate pesa hata ni ya hospitali ama ya madawa. Tena kukaa tena nikapata pesa zingine tena simeingia. Wamechanga wamenitumia kwa simu. Nikatoka nikaenda tena hospitali. Sasa unajua hizo pesa walinisaidia paka sikupona mpaka nikamaliza sasa kwenda nilikuwa nimepakisa mwezi mmoja ndio nirudi. Hiyo pesa yao ikaisha. Hapo ndio sasa nilikaa nikasema nitafanya aje. Nikaingia nilikuwa na 100. Hiyo 100 ndio nilifanya kubadilishiwa. Nikachukua nikafanya nini? Nikaendelea kutumia karibu raundi 2. Kufika hospitali nikaambiwa tena utaenda ukae mwezi mmoja ukuje Disemba kutoka mwezi wa 9. Nikaenda nikakaa nikaambiwa uanze kufanya mazoezi pole pole. Nikaanza kufanya mazoezi pole pole. Sasa hata nasikia tu niko fenye nilikuwa. Lakini madaktari wakiangalia wanasema tu uko at least nini mifupa imerudi, nyama zimerudi, lakini kuna mifupa icharudi. Sasa nikawa hata therapy kwenda ni ngumu. Sina pesa. Therapy nilienda mara moja, ya pili nikakosa pesa. Nyumbani wasasi hawana tu. Hakuna venye watanisaidia. Sasa mimi nikapaki tu. Sina mbele wala nyuma.
Ile pesa yenye nilikuwa nimetuma kwa account ndio ilikuwa kitu 18. Hiyo 18 na yao wenye nilikuwa natumia walikuwa wakikula pesa. Sasa mimi hiyo pesa ndio nilichukua chuni pasta na huyo mama juu. Sijui mimi walinifunga macho ndio walikuwa wakikula pesa yangu. Ulikuwa unatumia pesa ukiwa Saudia? Huyo mama pasta ndio alinipatia huyo mama. Sijui penye walinifanya juu nilikuwa nataka kupeana ndugu yangu mmoja anitumie nini wakiniwekea. Pasta akaniambia hapana, kuna mama hapa wacha akuwekee pesa. Tena akanifunga hivyo. Nikawa natuma pesa kwao. Kumbe natuma pesa wakikula wananiwekea 5,000, 2,500, pesa nyingine wakakula. Mimi sasa nikapaki sina pesa hata kidogo, ni hiyo tu 18 nikasema sasa kwa wenyewe si poa, hata wacha tu niende nikajirentise nyumba at least nikae nikijisaidia mwenyewe. Nikatoka tu nikaenda juu hata bibi ndugu yangu aliamuka kaenda kwao. Mimi nikapaki peke yangu. Ndugu yangu naye ameenda kazi sijui ni Bungama ama ni wapi, nimepaki peke yangu. Sasa nikasema ili wacha nitoke niende nikachikalisi. Sasa nitakaa aje? Nikatafuta kanyumba nikaenda nikakaa. Hivyo tu. Wakati ulidiscover kwamba pasta amekuwa akitumia pesa yako, uliconfront? Ulijaribu kumuuliza? Nilimwandikia message nikamwambia pasta, aki pesa yangu nataka tu niende nayo hospitali. Akaniambia huyo mama alitumia pesa atakupatia. Nikamwambia eti atanipatia pesa. Huyo mama akasema eti pesa nilikuwa wakati huyo mama alikuja akaniambia eti pesa yako nilitumia lakini nitakuwa nakulipa. Mimi nikingoja mama nilipe pesa, hakuna pesa. Ngiri ananipatia. Kutoka kitu ilikuwa kitu 8 ama 90,000. Kitu 90 hapo 8. Sote mama ameenda na 18,000 ndio simeko wapi? Kwa account. Mimi nimekaa nina shida nikakaa sasa paka ilifika nikaanza kulia. Nikajaribu kuuliza pasta, wewe ndio ulinipatia huyu mama chumi nilikuwa na kwenye nilikuwa naweka pesa yangu. Mbona umekula pesa yangu? Huyu mama akaniambia pasta ndiye alikuwa akiniomba pesa akiniambia eti wewe ndio umemwambia. Mimi nakataa, nasema ni wapi tuliongea na pasta kuna siku. Ilienda hivyo. Pasta akanipigia simu wakati nilikuwa naambia huyu pasta mdogo wake akuja anipeleke hospitali. Pasta akachukua hiyo simu akaniambia wewe haungekuja ukiwa hai, ungekuja ukiwa maiti. Ungekuja kama umewekewa pamba kwa mapua, masikio na mdomo. Sasa nikajiuliza kuitisha pesa yangu, kwa hivyo walikuwa wamenipeana juu hata nilikuwa nikisia Saudi Arabia nikiambiwa eti pasta amekupeana kama sacrifice. Hapo sasa ndio nilikuja kufunguka nikajua kumbe hii yote yenye napitia ni juu ya pasta. Yeye alifanya. Yote ndiye alikuwa amefanya. Na walikula hizo pesa tu, nilijaribu kusifuatilia. Nikaona tu sisaidiki, nikasema tu wacha tu niachie Mungu. Wakiona hii video unaweza taka wajue nini? Mimi wakiona hii video wajue fenye niko hata kama nimepona sijapona vizuri, Mungu yuko. Vile wamekula pesa zangu Mungu atawalipa. Zaidi ya hiyo. Okay. Saizi kuna kazi unafanya? Sina kazi. Okay. Pole sana kwa yale ambayo yamekupata. Na umeshare historia yako ili Mkenya yote mwenye angependa kukusupport ajue vile atakusupport, anaweza kupata vipi? Naweza wapatia namba yangu mtu yote tu mwenye ataguswa. Aweze kunipatia kile kidogo ako nacho, juu hata mtoto shule hata asomi, juu alikuwa amekataa, wakienda wanachapwa. Wanarudi. Okay, tupe namba yako ya simu ukiangalia. Namba yangu ya simu ni 07 16 79 40 36. Italeta jina gani? Lilian Kwamboka Makoli. Okay. Lilian, pole sana kwa ile mashida yote umepitia. Matumaini yetu ni kwamba situation yako itakuja kubadilika hivi karibuni. Na tunakutakia kila laheri. Tunaomba uendelee kupona na uendelee tu kujikaza, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante. From betrayal to bitterness to anger to injuries, Lilian has lost words to describe exactly the kind of pain she has been through. But today she's here layering over and over again, telling us exactly what happened that led to this situation. Are you there and you're willing to support her, get her life back on track? Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment. We do appreciate you always for supporting our guests and standing with them. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Keep it to go.